Kwa hivyo bado mimi ni mgonjwa? Hapana. So I'm not a patient. Nilikuja hapa leo pili wengine. Kuna watu mko hapa mjawahi ona mtu mwenye amepona kwa kifafa. Hiyo nayo ni kweli. Unaona mtu fulani mahali ni mgonjwa na unamwona tu hivyo akiwa na hiyo shida na hiyo shida. Wengine tunaelewa hii boni. Lakini mimi naongea nilipata hiyo shida nikatibiwa. Kwanza nilipimwa. Kwanza before nipimwe kidogo tu nilitembea kwa madaktari wa kienyeji. Na wale tunaelewa na sisi tunajua almost three-quarters wapo wanatibu. Sikufaulu. Nikaenda hospitali, nikapimwa, nikapewa madawa. Nikafanya kile niliambiwa kutoka hospitali. Wenyewe Mungu alisimama na mimi na nikapona. Leo niko hapa. Hata wengine vile nimeongea hivi nilipona, you can at least believe the process of ina tibika. Si ndio? That's why I'm here. Thank you. Sawa. Brian amesema alitibiwa na akapona. So we have evidence that